Yes, ghost. Yes. Maani muzie vengo mwamo ugamba. Yes. Yes, we nena na Jacqueline Kalenga na Mundui Tinder 7. Ndaviye iya anumamu. Karibu sana muzie vengo. No, sir, no, where? Congratulations, Nundu, Mwanyo Su Imbyo Nengi, when it was Utinda, Avana Nuve, Sine, Favio. Kuhu, tungiwe kendoni? Tungiwe kendoni? Ehe. Na no, kubwa, yangaitu wa Senea, Sanda, tuwezi wa Siata, yangaitu Museo Nengi. Yes. Yes. Na, labda, Ghost, kwa tuwelezie, we, wiwi ya tetina wa kunengele, liwa Mwanyo Su, na tuena mechi, yu kete ya Komoro, ni wiwi ya yetuwa Komoro, matuku kenda, mwa hiyo sutu wadhiwe kumino mwe na nimechisia usima Afcon yu wena tukatae muka nii ni munovyo about isu mwaile kwa tuwelesia yu hili umbanga ni hata wanati mwaile na kena wiki taile siya kujitarisha na Komoro ni timzeo lakini wana rambisa ila kimanzo na wana mwani manadha ukane sako u geni lao tonadha uke ya mweso kena Zambia kena masinzi yetu wani yes wune kukunenga hope kwamba timu ni nzeo na ye na maundu mainge aleo tude kina ye na dhoki alama mazumba wakaanza hata wanyama hata olunga hata maina ye boge mwenenyo ee lakini game ino ya uko kete ya Komoro lazima mende yaponi kenda tuwa kwa kata pointi tatu vahasi ya Komoro hii ndi wakati weke ya position zeo mwenoni kenda kuwende ya nakisamu ee nungu ya pena pressure ya kunengwa you target ya Afcon ina World Cup kana we tayari vyo pressure ndiyo ndia wapoe yaani maisha ni mwa kute na pressure hii kendo kita na pressure tiyo kutio tiyo to mende uikoma uikometi lakini uya uwa kwa koji ndiyo na pressure kila saa kwa uu pressure hii vona kini ni sidi ya naoneto wamevua usu you ghost akamba mena moyomo no na waisiane kana vinda tuli live na mukamba kikosi ni cha timu ya Harambee Stars anyway tuwe discuss yundu to na kwetha ui uyosa kikosi chaku lakini nukuwa na pena talent yukamba na miaka yukete niti ukuwa na teisi yoko uwezi yetu na mulinge ndetu wangi ya kena save mutie kikosi ni cha Harambee Stars akamba na njima yesi mubila na mwe zao kwa kila bandu lakini yu uyona leo lazima meka kamwe alame si ainge me Harambee Stars ya under 20 under 23 lakini mai graduate ito senior kwa hui lakini nongo mali ya alame evo ni kenda none kana no tume umaete senior category kenda ni mewe zao kanesa yes kwa hui ni kanabe na talent yu kamba na miaka yu kete no promise kana kamba ni tekwetha esietwa yitu ya ilika timu ni ya Harambee Stars ninge muno kamba na matimu ino ye bahama sako we timu ye katolone kwa ube yo na talent na noto tata kuma expose nike nda moke na momo nikane njina Harambee Stars ghost ito wapu ni wizika na nitu hizo watu kuyukwete muno na bala wabisha mubila witu wa maubandu ito ya Kenya na ube zibala watu vikizie na yu nuize meza monze meleke ilo kula kuiwe yu na mukambolo kuhithu kisi nduka atuwa mumacha utuwa mautuwa za ata nzini wa kiwanza ki unengiwe wo yude ni watu ongweza timu ito ya mobila kwanza ni voya nga imu no na ni mutunge mobila no ndo wa weyaona kwata lakini nwese lazima tuweke mikakati zeo na ona federation yu support ilani inayokuma kwa federation ninaakika kwamba maombi nimeenda mema seo lakini tuambea one step at a time kwa hivyo natuendao ni mbaulida game ya Komoro na henge tuumaba huni voto ule la ando maundu wange maende ya yu Nisa wasawa na hitu kutunge wafaya we mwanyebi unundu wane nebaanze vene ya musiefe mdoma mukamba na mukamba ni wewe na mukamba ya mwe mwana wake ova ndo tuyo tunge wafaya mwe mwanyeki unundu wakwizwa mbena mba ya mukamba kusia ngumba kwa no ingwe tuwezi kimanzi gozi kimanzi uma gozi elika basi uma you goes die nundu na kuka kuli la esaane ya show isi yende ya madam huni na kei Jacqueline Kalenga ya sports pena kipindi tuitho ana chucha madhau wa dhanda tucha siu kile na madhau nebongu enda tu tundu menesa monovyo tu ili ndi nesa nina kui ghost nito nae na chuba hile nano amini kenda ni wafine mokamba yo siyo tito nena kendo kito na nimo tabi hondo kwa aya thank you so much nimo kuona na zaidi bina hindi wendo utinda nesa asaje na temu vea ende ya nakuika nesa kamba unze mokethia tunamba kwa kukia ghost ye ee mwani nime ukuli ya kana no oba nini hehehe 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 heheh
avye jude iyo nana guli liwe owa uwe mai ainengwa uyozu akulwe na ino dia no diongale kwa yenge amba kwa mwendo ngineza wazi yesu ni signature yake yesu yesu waleo mwoli ya gaundu na unawa kaneza thank you so much ghost mwole yeah by the way it's a honor ai huu yake akuma mwziyawa huu yake akuma mwziyawa by the way na njie zina atapazia mwola ndi mwe atambuwa ni nele with the uti ya tuwa manza mwondo kethi ya no ya niye na mwomo na mwokamba actually you go ziyo na ndema vena